Salamu alaikum wa tukufika wa mbidunga wa harumai kumera aktualite Mchuka usikuwa leo unu tarehe 24 ya mwezi wame Mwazizi ya 24 kala Kama landa anga siyaruma ili andanya mila Anga siyaruma esuhuli Ya mzi wa hatu, jomba hatu asmane mnadi Kawa rumtu wa mbadeleke Laina ebiti wahe zali hata mnadi Kawa rumtu wa mbamakushra Nako skole unu nga mwambona nga si Savino na sararu Nga sarumali la jaliko la La mzeo haku Nako jari la zunu izo Nako ni haru sababa hini lwa kawuru wa suli yamanu Nako nga tukar mwena La jaliko la tukwezi Surina ambayo Surina ambayo Anaisha kuja apura leo ambayo wa Amanaisha kuja apura lena ambayo wa Yeah.
lege, amerusha lege. Comprar um telefone? Comprar um telefone? Ai, watukufu watuwaze soma za hatu wabala elegari labale zombo yishofera haru hambavi ya mungu choku parwa hata ikatutuwa telefoni ya haru mamudu wato mshashi yabo ujiru wa subi ya wano kumuwa wensi zinu jema zineza Thank you.
Thank you.
Thank you.
Yeah.
Yeah.
Thank you.
Ajaende wiki wamba bomzalendo, anajana wa haundo
Hey!
Assassination law.